Alikuta sikutumie vibaya. Wala sikutendi, wewe unafanya kazi yako na heshima, akuingize kwenye mambo machafu na uko huna fikra za kufanya mambo machafu. Sawa sasa gentlemen. Sasa mtu kama huyo akichukuliwa hatua, utakuja hivi mwambie sign petition solidarity. Hiyo si yeye nakuhusu mimi wewe. Wewe unakuwa hiyo pesa ya wagonjwa. Anakupa. Wewe si yule solidarity wewe afisi. Wewe kwa rafiki kwa sababu. So mwana kile kitu cha ndugu. Msiwe decide haraka haraka hizi solidarity no. Hakuna mtu kwa hapa atakudhurumu na tunaheshimu sana medical sector. Na hii function ya medical ya health imekuwa devolved. Lakini uwezo wa kuseti mshahara bado kuna SSC. So language was a disadvantage. Watu wengi wana prefer kufanya kazi sehemu hizo ambapo kuna manaku mat na masinema na manisio. Na kuna maloka. Ndio. So we appreciate nyinyi mjitolea kwenye huko. Pia kuna second level of sacrifice and we respect that. We are never going to disrespect you because we know you are sacrificing to serve our people. So please know that you are respected and make use of that respect by approaching us if you are mtu anafanya kitu mbaya. Tufanye mambo yema mazuri.